Kama mimi ningekuwa muuaji singeita ulivyo na wewe. Wewe ulijua umefanya vile umefanya. Ah, hapana, kuna mbele ya Mungu ulijua umemaliza yeye ndio ukaenda kuita jirani hapo. Sikwazia mtu zake. Hujakosea kwa nini? Ukweli hujakosea. Kwa nini haki imefanya? Uliua. Msini. Huu mtu. Kamoja aliulizwa nilienda. Inakuanga hivyo je? Ni haki umemuua. Wewe ndio umempa haki sasa. Huku mkosea umempa haki ya kumuua. Sisi huwa. Eh? Eh? Mimi naitwa Francis Mwigai Irungu na area hii huwa tunaita Dioni. Na tumeamka asubuhi kwa bahati mbaya tukapata kuna jirani alifanya kitendo cha kumaliza ni kama mpenziwe ama mkewe. Na tulipokuja sasa tukakuta huyu jamaa bado hajaondoka. Na huyu jamaa aliweza kushikwa ni majirani na akakabidhiwa polisi ya Pakawa. Na sasa sisi kama wazee wa area hii tungeomba kama mtu amekosana na mkewe ni heri hata afadhali muondoke ama basi mfukuze. Kitendo cha kuua mtu si kitendo kizuri hata kidogo, huo ni unyama. Na haya mambo hayajatufurahisha, maana hatujaona kitendo kingine kama hicho area hii ya kwetu. Hicho ndio kitendo cha kwanza. Na tumehuzunika kama majirani. Ni hayo. Hao wawili mlikuwa mnawajua walikuwa watu aina gani? Kwa vile ni kama hawana watoto, wanaishi hao wawili. Sasa wamekuwa tu wakiishi hivyo na mume amekuwa ni mtu ambaye ni mnywaji wa pombe. Sasa nafikiri sababu nyingi labda zimetoka. Sababu kisa hicho labda kimeanzishwa na tuseme kama ulevi wa kupindukia. Kumekuwa na makelele hapa, vita. Unajua sasa hapa manyumba haziko karibu karibu sana. Sasa hatukuweza kusikia kelele. Hatukuweza kusikia kelele. Sasa kuna mmoja wa rafiki ya huyo mwenye kutenda hicho kitendo. Alikuwa anakuja kumuangalia asubuhi. Sasa yeye ndiye aligundua kumbe huyo ameshaua. Sasa ndiye akajulisha wana kijiji, ndio kisha tukaja. Walikuwa na, unajua walikuwa wanafanya kazi gani ama walikuwa? Ni watu wa vibarua tu. Hapana. Hapa sio kwa hapa, kuna mwenyewe. Yule ni kama mtu wa kuangalia tu boma. Moses Macharia, Kekanga. Mimi ni jirani na one of the stakeholders wa security hapa. Kwangu ni several meters kutoka hapa. Niseme hawa watu ninawajua personally, kwa maana walikuwa kuna siku walikuwa na mzozo hapa tena usiku. Na tukasikia kamsa na tukakuja tukajibu. Tukapata kwa hakika ilikuwa vita na haikuwa vita ile vita ya magombano kidogo. Juu walikuwa wanachukuliana mpaka visu, lakini tukaweza kuitatua na mwenye walikuwa na sababisha hiyo tukaweza kwenda na yeye kama wazee wa kijiji. So asubuhi ya leo tukaamkiwa na majirani wenye wamemkaribia hapa zaidi, wakatuambia kuna kitu imetokea dharura. Nikaweza kufika mahali hapa na wakati nilipofika kwa hakika mwenye alikuwa ametenda hicho kitendo ama mshukiwa alikuwa hapa. Mimi mwenyewe ndiye tuliweza kumshika na tukamweka kwa gari ya polisi na tukagundua kwa nyumba alikuwa shamua aliyekuwa na kisiwa ni mke wake ama ni mpenziwe. Hawa watu wawili aliye mshukiwa na aliyeuawa, tuseme wote wawili walikuwa wanabugia pombe, walikuwa walevi. Hata hiyo asubuhi huyo mshukiwa alikuwa mlevi. Kwa hivyo walikuwa wanagombana kila siku, ni kama walikuwa wanatoa fujo huko kwa ulevi alafu wanazileta hapa nyumbani. Ama kila mtu akienda kubugia mahali tofauti tofauti wakipatana jioni vita inatokea. Walikuwa wanabishania kitu general ama kuna specific? Ni kama ilikuwa
ile tunaita ni love triangle. Unapata huyu kijana ni kama alikuwa analeta wake wengine hapa. So wanapatana hapa, vita inatokea. Sio cha kuchoma mahali mnalala. Sasa kuchoma mtalala. Sasa atakuja tena mkosane jioni. Jimmy. Nacho. Hata kutuma mahali mnalala. Utalala wapi? Wapi? Nini? Nani? Kuna kwetu. Wani ana kwao? Mimi kisani gani leo? Nacho maaki nacho. Akuja usiku ajani kunise. Mimi napita naye. Nacho. Mago zangu wapi? Tirikia. Nili bagi yangu. Mago zangu wapi? Tirikia. Nachoma. Hakuna haja kuchoma vitu zenu. Mnachoma yeye. Mimi mtaka mjui mimi. Nikaambia kazileta. Musa hali ni tuna kidi. Staki. Na choma yake. Ina choma yake. Wewe. Acha acha kuchoma vitu madam. Wewe ni chui mimi. Mimi kaimu za chui taku jua. Taki. Uje kuchoma tena itakuwa kesi ya ni kesi. Mimi sina mzee. Sina mbia. Thank you.